Na mahakama pia imemwachilia Padre Richard Oduor wa kanisa Katoliki kwa dhamana ya shilingi laki mmoja unusu pesa taslimu baada ya kukanusha madai ya kusambaza makusudi virusi vya corona. Hakimu mkuu katika mahakama ya Milimani Martha Nanzushi amemtaka Padre Oduor kujiweka karantini ya lazima kwa siku 14 katika kituo cha Asisi kinachosimamiwa na watawa wa Franciscan wa St. Joseph's eneo la Adams Arcade hapa jijini Nairobi. Padre Oduor alishtakiwa kwa kosa la kutangamana na wakazi wa Siaya katika hafla ya mazishi alipotoka nchini Italia. Consultation 2020. The medical report placed on mandatory quarantine for a period of 14 days at St. Joseph's, St. Francisca, Sisters of St. Joseph, from today, the 16th day of April, this year, to the first day of May.